Karibu tena mtazamaji, nizidi kupasha kwenye matukio kamili ya vipindi za Sultana iwapo ni tarehe 3 August. Ningeweza kuomba uweze kusubscribe na pia kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupashwa hapo ikiwa video mpya. Ni wazi kuwa kipindi ipo karibu kutamatika baada ya vitu ambazo zilifanyika mwanzo wa kipindi ambazo zinaendelea kufichuka ambazo niliweza kuwa kwa siri kutoka kipindi kilipoanza. Tunaona kwamba ule mkufu wa Biasi aliweza kumpatia Bi Salama kama zawadi ya kumsaidia Bi Uwa kujifungua, kwamba umeweza kuleta tatanishi kati ya familia ya Bi Salama. Tunaona Zuu akienda kumkuta babu na kumuuliza ni aje Bi Salama kwa na ule mkufu ambao uliweza kumuuliza aliweza kutoa wapi huo mkufu. Wote wanabaki kinywa wazi na kushangaa wapo ni kweli Bi Salama hakuwa anamjua mamake Bi Sultana alipozaliwa, ni aje alikuwa na ule mkufu. Pia kwa kwamba Asia akiwa kule sokoni aliweza kumuona Sultana akivalia ule mkufu na akashangaa ni vipi Bi Salama aliweza kumpatia ule mkufu. Hii inamwendea kwa kwenda kumwambia Meja kwamba ameweza kumuona Bi Sultana jijini na hajui ni aje, na hilo ni kama anataka Meja ashughulikie hilo jambo, maana Bi Asia anahisi kwamba siri yao inaweza kufichuka na kuwepo kwa Sultana kile jijini inayopatanisha sana. Nao tukiangalia uhusiano wa Jeje na Sultana, kwamba Sultana bado anahisi kwamba Jeje anampenda na kwamba angependa sikie Jeje akimwambia mwenyewe ako na plan gani na yeye, ni kumpenda na mpenda hawa mpendi, kwa sababu watu wengi wanafeel kwamba wanaendelea kufukuza kutoka kwa Jeje na kwamba anahisi hilo si jambo right kama hajasikia kwake Jeje. Pia Jeje pia yako fikra zake Sultana, na pia anawaza ile maneno aliweza kuambiwa na Mbuya kwamba na kuuliza mara ya pili kwamba unampenda mwanangu au ni kumtumia taka kumtumia. Hii inafanyika na baadaye tunamuona Jeje akiweza kwenda kule birthday party ya Dida ambao anaenda kusherehekea kuzaliwa kwa Dida. Kipindi imeweza kuwa hivyo, asanteni sana, Mungu awabariki.